Nilijikojorea kabisa. Kabisa nilijikojorea. Na hii ni sheria ina gani? Hii ni serikali ina gani? Kama serikali yenyewe ndio majambazi, sisi tutaenda wapi? Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe mambo ya ajabu ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya katika utawala wake William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji, unakumbuka huyu mwanabiashara ambaye ama mama ambaye ni mfanyabiashara maarufu hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Ann Njoroge, ambaye nilikuwa nimefanya video hapa nikikueleza kwamba alipotea, na ni mwanabiashara ambaye alikuwa ameleta mafuta hapa nchini Kenya ya shilingi bilioni 17, na pindi tu alipofikisha mafuta yake pale Mombasa akaitwa na DCI akapelekwa jijini Nairobi, ama akajiwakilisha tu Nairobi kwa sababu DCI walimuita, na alipoitwa basi kutoka hiyo siku ndiyo siku ambayo alipotea, na lawyer wake Cliff Obeta akawa anasema kwamba hajaweza kupatana na Ann tena kwa sababu simu yake iko off na hawajulikani alipo. Leo ilikuwa ni siku ya tano kutoka siku ambayo alipotea, Thursday last week, na siku hii ya leo ndiyo siku ambayo ameweza kujitokeza na kuelezea kila kitu ambacho kiliendelea wakati alikuwa ameshikwa. Ameeleza mambo mengi sana, mambo ya ajabu ambayo anasema kwamba walimtesa, wakamfanyia mambo mengi sana, lakini pia anasema kwamba kuna mpango wa aweze kupoteza hiyo mafuta yake yote ya bilioni 17. Ndiyo mambo ambayo yanaendelea hapa Kenya mtazamaji. Nataka tuangalie na nikuwekee hiyo video usikie vile Ann anazungumza akilia mtazamaji wangu kutokana na serikali ya Kenya kwanza kuendelea kumnyanyasa. Mtazamaji, unakumbuka wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta kuna kikosi ambacho kilikuwa kinatumika kufanya mauaji ya ajabu ajabu, na William Samoei Ruto alikuwa mstari wa mbele kuweza kulalamikia kuhusu hiki kikosi ambacho kilikuwa kinafanya kazi, na alikuwa anasema kwamba walikuwa wanaua watu, yani unashikwa unaenda unafungiwa mahali fulani unauawa. Hiyo sasa ndio ni kama tumerudi tena hapo. Katika utawala wake Moi pia isipokuwa hatukuwa wakubwa sana, lakini ukiangalia historia unapata kwamba wakati wa Moi kulikuwa na mauaji ya ajabu ambayo watu walikuwa wanalipwa, wanatumwa wanaenda wanaua watu mahali. Mtu ana ukileta shida unatumiwa watu, unaenda unauawa na unarushwa mahali, so unakuwa hautawahi onekana tena. Inaonekana kwa sasa hiyo ndiyo imerudi tena hapa nchini Kenya. Nataka tuangalie vile huyu mama alitekwa nyara, tusikilize akielezea kile kitu ambacho kilitokea, vile walimtesa, lakini pia vile wako na mpango wa kuweza kuiba mafuta yake ambayo alikuwa ameitoa huko Taki. Anadhani kwamba ni Taki alikuwa anaileta hapa nchini Kenya kuuzia Wakenya agalao na bei ambayo iko chini kidogo. Unajua serikali ilisema kwamba watafanya ile government to government hiyo, kusiwa na watu wengine ndio wajue wakule pesa vizuri bila kusiwa na mtu ambaye anaweza akaleta mafuta yake hapa nchini Kenya. Hiyo ndio plan yao, ndio wakiongeza mafuta hakuna mtu atacomplain kwa sababu wao tu ndio wanauza. Nataka tuangalie hiyo story kwa undani, lakini kabla tujaendelea mtazamaji, na kuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, chukua sekondi yako moja ama mbili ujiunge na familia Jaitan Daily Politics, lakini pia kama wewe ni returning subscriber ama kama umesha subscribe, chukua sekondi yako pia moja ama mbili uweze kulike hii video na ukutuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Pia unaweza share hii video ifikie watu wengi ndio wajue kwamba serikali ya Kenya kwanza imeamua kuanza mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati wa serikali ya Moi na wakati wa serikali zingine ambazo zimepita, wakati kulikuwa na mambo ya ajabu ya mauaji, lakini pia watu kutekwa nyara na watu kupotea bila kujulikana mahali walipo. Hata kabla hatujaendelea mtazamaji wangu, nataka kwanza tumsikilize Ann vile amezungumza, lakini pia tusikilize lawyer wake Cliff Obeta akizungumza, halafu tuendelee na habari zaidi. Chini nilipata si ofisi, ni huyo alikuwa anaitwa Karaja na huyo mwingine Yuri, ni Stimu Yuris jina ya Kikamba, ambayo waliniambia ya kwamba kama kuna dawa yoyote ninatumia, kama nimekunywa dawa siku hiyo, nikauliza bona kwani tuenda ofisini ama ni mambo ya dawa vipi? Wakaniambia tunaenda mahali, na kama uko na dawa unahitaji utuambie, kama una ugonjwa utuambie. Nikamwambia mimi
Well, nakunywa dawa zingine lakini sina hapa. Nilikuwa nimeacha. Na wakati walinichukua kwa gari kulingana na wale ofisa wengine walikuwa pale kwa DCIO. Niliambiwa ni surrender simu yangu na nipeane password na nikafanya vile. Maana niliomba kutio sheria na nikaigizwa kwa gari nikaoza mwanipeleka wapi na ni usiku. Na mbona mumenitenganisha na wale wengine tulikuwa na wao ambao walikuwa mawakili wakasema hiyo haiwahusu. So tulianza kutoka kwenye mlango ya CID headquarters na nikaona tumeelekea njia ya kwenda Kiambu. So nienda nikiwauliza mbona mwanipeleka wapi jamani? Kabio sijali hakuna shida. Kabio nahisi shida. Wakati tulienda kwa muda ndio nikaomba za kuambia tafadhali msiniue. Mimi ni mama, niko na watoto wananihitaji, niko na familia inanihitaji, naomba msimwage damu yangu. Manake sijakula cha mtu wala sijaiba ila tu nimeleta mafuta na sielewi ya kwamba nimetolewa katika DCIA office. Na ninaelekezwa mahali penye sijui. Wakaniambia tulia, hakuna mambo yote itakufanyikia mabaya. Tulifika mahali je ikawa sisi tumetoka kwenye lami tumeingia kwenye Lafrod. Kwaambia jamani ndugu zangu, pia nyinyi mna wazazi wa mama, mlizaliwa na mama na vile vile mko na wanawake bibi zenu anawa ama wake wenu, mna watoto wanaowahitaji. Jioni mkirudi wanauliza baba umetoka wapi, pia mimi matoto wangu wananihitaji. Kwa hivyo naomba msiniue tafadhali. Ana nikaanza kuita jina la Mwenyezi Mungu, baba nisaidie, nastaki kufa, niacha watoto wangu na familia yangu. Wakaniambia haufi. So I keep on calling the name of Jesus. Na nikamwambia tafadhali Yesu, tubariki sisi wote. Tuko kwenye hili gari, utufariji na utusamehe dhambi zetu zote. Sisi wote ni wakosaji. Wakaniambia usitetemeke sana mama. Nikamwambia nahisi kuna jambo linatendenda kutendeka. Hapo ndio gari liligeuka na gari nyingine likaacha. Kubwa. Sijui nani walikuwa ndani, manake giza ilikuwa nyingi. Wakateremsha kioo. Na wakaniambia sasa tunakuchukua mahali, ni lazima ufuate sheria. Nilikuwa nimejifunga hii mtandao. Wakaniambia sasa tunakufunga macho. Nambia jamani msinifunge macho na msiniue. Wakaniambia tukufunge macho tukupeleke sehemu tunakupeleka. Wakanifunga macho, wakaniambia ukikosa kufunga na mtadio wako tutakufunga na jacket ilikuwa kwenye gari. Nika obey nifunga na mtadio wangu. Kafungwa na gari kaanza safari. Tulienda kwa muda mrefu kwenye Lafu Road ambao sikujua wapi ninapopelekwa. Na nilienda nikililia Mwenyezi Mungu, msiniue. Mimi ni mama, mimi ni mzazi. Naomba msiniue. Wakati tulifika pale, niliambiwa sasa tumefika, shuka. Kashukishwa kwenye gari. Sijui ni wapi na hata sasa siwezi kuelezea ni wapi. Na bado nimefungwa uso. Hata nyumba siwezi kuambia inakaa vipi. Sijui. Nikaigizwa ndani ya nyumba kiwa nimeshikiliwa nafuata nyayo mpaka nikaingia kwenye hiyo chumba ambayo iko na mattress tu na chain ya kufungiliwa. Na nikaambiwa na takikana niseme ukweli na nisidanganye, manake nikidanganya hiyo ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi na wala sitaona watoto wangu tena. Na nikawaambia yale nimeandikisha katika DCIA office it is truth na haina uongo wowote, na hiyo ndio statement nitafuata mpaka kesho yake. Kaniambia atakuja kesho uamue either utaishi hapa milele wala utaenda kaburini. Nikasema sawa.
wakatoka na wakaenda. Wakasikia, umesikia kesho tuaje. Wale waliondoka na nikabaki na security wale walikuwa pale ndani. Ugweza kuwaona, manake wamefunga mwili yote. Naona tu macho peke yake. Mwili ingine yote huoni, hata mikono huoni. Ala nikawa na uoga, manake sikujua jambo gani litatendeka. Nyumba hamna dirisha, hamna chochote. Kuna tu stima. Nikaomba, akaniuliza, utaenda kujisaidia? Sasa nikafikiria, naenda kujisaidia, naenda kumalizwa vipi? Nikamwambia sina mkojo. Kaniambia hapana, nenda ujisaidie urudi. Katoka, kaende kwa choo, nikajisaidia, nikarudi, kaketi. Na akuja tena. Ilifika masaa, mimi nilikuwa wakati wa kusali na kumlilia Mwenyezi Mungu. Okoa maisha yangu Mungu Baba Mwenyezi. Okoa maisha yangu, niko na watoto. Na hisi wakati wangu wa kuaga dunia. Sijakosea lolote, wala ni mafuta tu nilileta. Na ilifika wakati, my brother was full. Na nikaamka, naanza kubisha ile mlango. Ile mlango hata ukibisha, hakuna mtu atakusikiza. Lakini kuna kamera ambao wanaona mtu akiwa ndani. Nabisha hamna mtu alifungua. So ile wakati niliweza kwenda bele kurudi hivi and I start urinating. Nilijikojorea kabisa. Kabisa nilijikojorea. Na wakati nimemaliza kujikojorea, nilisimama na nikarudi nikakalia kwenye ile matresi. Na asubuhi ndio afisa huyo alikuja, simjui jina yake na hata siwezi kuelewa uso wake, maana sikumuona, haizionekana. Na ndiye akaniambia unataka kujisaidia, nikamwambia ndio, lakini nimekuita ukusikia. Na nilijisaidia, nilijikojorea. Kasema sawa, enda ujisaidie safi. Niliamka nikaingia chooni na nikajisaidia na nikarudi tena pale. Ndio wakati huo maybe sijui ni masaa mangapi, manake uwezi zua masaa pale ama dadikani saa ngapi. Ndio wafisa wengine walikuja na wakaniuliza maswali ya kwamba niseme ukweli, na kama hamna ukweli maisha yangu itaisha hapo. Nikawaambia ninaambia ukweli, mafuta ni yangu na nimeleta na niuze, na sina mko na dokumenti zote na evidence mpaka ya refinery mko nayo. Nasema ni sawa. Ndio wakaniacha, wakanirudisha ndani, wakasema wanaenda kuangalia, watarudi. So wakati wamerudi, imekuwa niyo siku ya kuondoka tena. Na wakaniambia nafaa niende kwa sababu hakuna hatia yote wanaona mbele yangu. Mafuta ni yangu na hakuna kitu ingine yote wanaweza kusema. Hawezi kuua mama kama mimi, manake haistahili kwa ukweli. Kwa hivyo ndio nikatolewa na nikafungwa uso tena, nikasafirishwa, nikaenda nikatupwa mahali nilitupwa, na ndio wakili amenichukua hapo. Hizo siku nne walikuwa wanakupa chakula? Walinipa chakula, lakini mwanzo niliogopa kula ile chakula, manake nilifikiria chakula maybe kina sumu ama chakula sio kizuri. Nilipewa. So mtazamaji wangu, huyo ni Ann amezungumza, pia lawyer Cliff amezungumza, na umesikia wazi kwamba wanasema kwamba ama Ann anasema kwamba yeye alitekwa nyara, ama yeye alipojiwakilisha kwa ofisi za DCI, alipotoka tu hapo ndio alitekwa nyara na watu wakamfunga macho na wakamleka sehemu ambayo haijulikani. Unaona mtazamaji? Kwa hivyo, na huyo sio mfanyabiashara ambaye ameanza kufanya biashara jana mtazamaji. Huyo ni mtu ambaye amefanya kazi ya ama amefanya hiyo kazi kwa zaidi ya miaka 30. Alafu pia ameuza mafuta si Kenya tu, sehemu tofauti, kwa sababu mtu ambaye analeta mafuta ya bilioni 17 sio mtu ambaye unafaa kumsumbua sumbua. Ni mtu ambaye yuko sawa. Kwa hivyo inaonyeshana wazi kwamba hii ni fita tu ilikuwa ya serikali, kwa sababu ya ile walisema kwamba wanataka government to government. Hawataki mtu mwingine ajihusishe na mambo ya mafuta. Wanataka mafuta wenyewe kwa wenyewe. Na nilikwambia mtazamaji, jambo ambalo lilimfanya Davis Chirchir atolewe wakati wa Uhuru Kenyatta,
William Samoei Ruto alikuwa watu analijua kwamba huyu sio mtu mzuri kwa kuweka kwa mambo ya mafuta na energy. Kwa sababu unajua hiyo mtazamaji iko na pesa sana. Hiyo mambo, imagine kama Raila Odinga alisema kwamba hii serikali inakata shilingi 33 kila lita. Imagine lita ngapi za mafuta zinatumika Kenya kila siku. Wanakata 3,000 kila siku. Kwa hivyo wanaingiza mabilioni ya pesa kila siku. So ndio maana wanataka kuwasumbua wale cartels ama wale tycoons wengine ambao wanafanya kazi ya mafuta wajitoe kando ndio wabaki sasa wao ndio wenyewe kwa wenyewe ndio wakate wa Kenya sasa vile wanataka. Wanyoe kwa Kenya sasa vile wanataka. Kwa sababu kama unakata shilingi 33 kwa kila lita na bila shaka Kenya unaweza kutumika mafuta lita mingi sana kwa siku. Kwa hivyo hiyo ni pesa mingi sana ambayo watakuwa wanapata. Hiyo sasa ni ya mfuko si ya alafu baada ya miaka 5 unaona kwamba hao wabunge ama hao viongozi wote wa Kenya kwanza wanakuwa mabilionia. Unashangaa kwani wakati Kenya tulikuwa tunaumia alafu bado kuna mtu alikuwa anaendelea kutengeneza mamilioni ya pesa kupitia hiyo hiyo pesa yetu mtazamaji wangu. Ndio serikali ambayo Wakenya wengi walichagua. Na ndio serikali ambayo mtazamaji inaendelea kuwafinya Wakenya kwa njia ambayo haieleweki. Kwa hivyo mtazamaji, hiyo ndio mambo ambayo yanatokea. Ann amezungumza lakini pia tutakueleza zaidi kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea. Hii serikali sasa ni uwe makini kwa sababu haujui ukishikwa ama mtu wenu akipotea unaweza ukaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu kama bilionia kama huyu anaweza akatekwa nyara, je, mtu ambaye yuko chini ama mtu ambaye anaanzisha biashara anaweza afanywa namna gani? Si ndio hataangaishwa kabisa mpaka aache hiyo kazi ambayo anaifanya. Alafu tuseme kwamba tuko na serikali ya hustler lakini pia tuseme pia eti tuko na serikali ya mtu ambaye anasema kwamba anamjua Mungu tena zaidi, bibi yake anajiita pastor sijui yani watu ambao wanajihusisha na mambo ya kanisa lakini matendo yao yanaweza fanya hata wa Kenya wakaacha kwenda kanisani. Unajua yule mtu anaweza changia watu wengi sana wao sije kwenda kanisani kwa sababu watasema kwamba kama huyu mtu anaenda kanisani na yuko hivi afadhali basi mtu akae nyumbani kwa sababu inaonekana kama kanisani haiwezi kusaidia chochote. Kama mtu anaenda kanisani na anadanganya tu kwanza akiwa hapo kanisani basi inamaanisha kwamba Wakenya wengi watasema kwamba kama hii kanisa basi ni mambo kama hayo afadhali hata mtu asiende basi kama mtu kama huyu anaweza aenda kudanganya mbele ya kanisa. Mtu ambaye anajiita mtu wa kanisa, bibi yake mhudu wa kanisa, kashagwa mtu wa kanisa, bibi yake pastor lakini vile wanafanya ina tofautiana kabisa na mambo ya hau kanisa. Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa bye bye. Mimi najua kama